Na pia tungetaka kumuomba huyu governor wenu Waiguru, huyu Kamotho, tungetaka kuomba yeye. Nyinyi msituaibishe, mkuwe waangwana vile sisi tumekuwa waangwana. Sisi tulifanya mkataba na huyu William Ruto kama watu ya Mlima Kenya, na ndio tumesimama na yeye tukasema tutaunga yeye mkono uhuru wa kistaafu. Nyinyi mumeenda pale Muranga, mumeahidi Raila mtaunga yeye mkono, wewe gavana Waiguru, wewe Nderitu Murithi, wewe Jeremia Kioni, wewe Kanini Kega. Baada ya siku na Nyoro, sasa baada ya siku tatu mnaruka mnasema hamu kusema. Si hii maneno ya kutuaibisha? Nyinyi kama mlimwaahidi Raila, msimundaganye. Huyu mzee ameumia miaka mingi. Mkuwe waangwana, mkuwe waangwana. Mumeenda pale, ilikuwa live kwa Citizen for 6 hours. Hamukuona? Mliona nyinyi? Mkamwaahidi huyu Raila mtaunga yeye mkono, na mkasema mko na wafuasi hapa Kirinyaga na Ikipia. Tafadhali kuweni waangwana, msituaibishe. Nyinyi muunge huyu mkono mpaka mwisho, msiruke kwa sababu ni makosa kuruka mtu na umemwaahidi. Na sisi wale wengi mamilioni tuliahidi William Ruto tuunge mkono mpaka mwisho, alafu tukutane kwa debe. Si debe iko?